Ay. Mimi ndio tarehe sikuleta hii. Alafu mimi pale then baya maua tu moja. Na kama mwenyewe hajavaa nguo za maua, the red. Eh? Itakuwa aje? Mimi nimevaa nguo ya red kuipenda leo ni love day. Alafu mimi hata ya hata maupe. Ni huyu. Wewe. Maua yangu iko hapo eh. Na uta maua yangu iko wapi? Hivi? Baya maua. Maua huyu hata mimi chochote. Bora jeniwa maua. Ona hata mimi nimevaa nguo ya red. Nimevaa nguo ya red kujua leo ni siku ya Valentine. Alafu nimejipanga kwa hapa hata maua yenyewe amjabai. Maua iko wapi? Mimi namuuliza. Na ule maua iko wapi? Mlipatia maua yangu leo. Twende twende kati ya ujinga leo. Leo. Twende tena alafu mjenwa. Ndio kitu yote hapa. Umejenwa kitu yote hapa. Kitu kujipanga kwa ukuta. Alafu nini amulisha hapa? Amunyeshi nyosha mapenzi. Mbona amunyeshi mapenzi? Na ule sikito kanga. Wewe. Toka kwa kunia. Toka. Wewe. Nasema toka kwa kunia. Toka. Mnauliza. Eh, unasikia? Na watu wanataka kuleta ujinga hapa. Eh? Toka kwa kunia. Leo. Kunia. Toka kwa kunia. Leo ni siku ya Valentine. Haujabaji tota hapo niletea kwa nyumba. Nguo ya red hujavaa. Maua hujanunua. Nyama yenyewe hata kuorenya tu hata kuja na damu. Damu tu yenyewe ni red. What? Au kile hapo chini. Mimi ndio nataka. Unashika kiboko? Unaishika? Unaishika? Acha nini? Mimi ndiye. Mzoe tena siku nyingine.